Ajira mingi sana kwa vijana wetu kina mama ambaye hawana kazi wakati huu. Ajira itapatikana. Na pesa itakuja katika kaunti zetu hapa. Mnaona sisi na Kibaki tuleta Lapset. Lamu Port. Lamu Port sasa inaanza kufanya kazi. Lakini ile ambayo imejengwa Lamu wakati huu ni kama unaweza kusema ni 10% tu peke yake. Maana tunasema itini tulichora ni 32 baths. Sasa ni 3 baths peke yake ambazo zimejengwa. Zingine bado zijajengwa huko. Ili lakini meli kubwa kubwa zitaweza na kuja hapo Lamu. Lakini meli hizi kija nataka ziwe na rasilimali ya kupeleka kutoka naye hapa. Wanaleta mali hapa lakini vile vile wao na mali ya kutoka naye. Wakati hiyo wanaenda Mombasa SGR inabeba kontena kupeleka huko nchi kavu lakini kitoka huko inarudi karibu bila chochote. Nataka saa ile kontena narudi inarudi imebeba kitu. Hapa tumefanya mpango ya kujenga reli kutoka Lamu kupitia hapa hapa Hola kuingia Garissa alafu iende mpaka huko Isiolo. Kutoka Isiolo pale inapanda. Moja naenda mpaka Ethiopia. Addis Ababa. Ngine naipanda hii mpaka Juba. Sudan Kusini. Hiyo ni phase 1. Phase 2 inatoka Juba. Inaingia mali naitwa Bangi. Central African Republic. Inaingia Cameroon. Mpaka bandari ya Cameroon naitwa Kribi. Tutakuwa na daraja ya reli. Mbaya nunganisha bahari ya Atlantiki na bahari ya Hindi. Sasa bidhaa za magari ilikuwa inatoka pande ile inapita hapa inaenda mpaka Lamu. Inatoka Lamu inapita hapa na kwenda kule juu. Lakini sasa hapa mtanarima mpaka tuwe na bidhaa ambayo gari ya moshi itakuwa na beba kutoka hapa. Soko itapatikana tayari. Lakini kama soko iko na kuna bidhaa ya kuuza si kazi bure hii. Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi kwamba sisi tuko na mpango, tuko na mpango. Hata kama sasa mambo yenu imekuwa na vile imekuwa, lakini hiyo ni kazi ya shetani na kika Mungu atafanya kazi yake. Tuna hakika ya kwamba Mungu atafanya kazi yake. Amen. Mpango itakamilika. Wakati hii mimi niko tayari kufanya na nyinyi kazi. Naenda sasa Amerikani. Kuna mkutano mkubwa wiki ijayo kule Amerika ambayo imeandaliwa na Rais wa Amerika Joe Biden, inaitwa USA Africa Summit. Amerika rais wa Afrika 49 wanakwenda kufanya kazi kuongea juu ya mambo ya uhusiano baina ya Marekani na Afrika. Na mimi nimealikwa kama AU Special Representative on the Infrastructure. Naenda kuongea na marais pale na wafanyabiashara juu ya investment opportunities in Africa katika eneo ya miundo msingi na zinawezi ingine yote. Kwa hivyo sababu mimi naenda, nitatoka kesho kwenda huko. Hiyo unikiwa sasa hapa nisemi ya kwamba ili mkutano tumekuwa naye Nairobi siku ya Jumatatu imeahirishwa kwa sababu mimi sitakuwepo. Hiyo ndio sababu. Sio ya kwamba sisi tunaogopa mtu yote. Hatuogopi mtu yote. Nataka wakae waelewe. Mwingine asema oh, Raila amekabwa. Amekabwa, amekabwa na nani? Siwezi kukabwa. Lakini mimi naogopa. Tulishinda uchaguzi. Wezi wako pale. Lakini Mungu iko, sio? Mungu wa Kenya iko. Na hakika kweli itatendeka. Asanteni sana. Asanteni sana sana. Thank you. Yasa usiende. Tunakuomba kidogo hapa kuna hafla kidogo fupi. Na pia zawadi yako hapa nafikiri iko wapi mambo ya yes
Yes, tunakuomba hapa kuna mambo mawili.